Mahali baba inawezekana, achilio inawezekana, kamera mata shika akiingia mamlakani na yeye mwenyewe akiwa serikali alisema wakulima wapande avocado waachane na mahindi. Je, atatoaje hii mahindi ya kuleta unga ikue shitini? Asante. Yenye kura ni yuko kwa baba na mama. Kura ni ya baba na mama. Unaitwa nani? Uwize buri nangu. Sawa sawa. Sawa. Na wewe? Hapa tunasema kura ni ya baba na mama. Aha. Unaitwa nani? Naitwa Simon. Simon nani? Mutundu. Simon Mutundu. Haya, sawa, asante kabisa. Kwa hivyo tarehe 9 mwezi wa 9 tunapigia baba kura sababu ya baba care, si ndio? Yes.